Wahenga walitangulia kusema umdhanie ndiye siye. Iwapo umekuwa ukijiangalilia runinga au kutembelea mitandao ya kijamii, basi umekutana na sura ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hapana, umekutana naye ambaye anafanana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Jogo Gitonga, na maswali chungu mzima yamekuwa yakigonga vichwa vya Wakenya. Na leo katika trending 254 tunajiuliza kunani, hatma yake ni gani baada ya haya yote. Jina langu ni Ojwang Mariam, mtoto wa Mariam, senior warrant officer 1, lieutenant kanali, na hii ni trending 254. Bila kupoteza wakati, let's get into it. Ili kuwa wa kwanza kupokea trending celebrity news ukiwa mahali popote ulipo, fashion, style na glamour, penzi mtazamaji, politics, maswali ya siasa, muziki na stardom, hakikisha kwamba unatembelea channel yetu ya YouTube Ojwang Mariam na upate kusubscribe, bofia alama ya kengele, usiwache nyuma. Kutana naye Jogo Gitonga, mkazi wa Umoja papa hapa jijini Nairobi. Picha zake zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kwa kasi kuliko moto mbugani. Kwa sababu au kisa na maana, wanafanana kwa karibu zaidi na rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Jogo Gitonga alizaliwa mwaka wa 1974. Jogo Gitonga anasema amekuwa na changamoto zaidi kwa sababu ya kufanana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tunasema ndio, katika dunia tunamoishi watu huzaliwa na kufanana. Inaweza kuwa ni kwa bahati nzuri au bahati mbaya. Lakini leo hii tunajiuliza, hatma ya Jogo Gitonga ni gani? Jogo Gitonga anasema mama yake mzazi ambaye kwa sasa ameaga, wakati alipokuwa uhai aliwahi kufanya kazi kama mwanapolisi katika jimbo, gatuzi au kaunti ya Kiambu. Ikumbukwe ya kwamba katika jimbo hili la Kiambu ni mahali ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuzaliwa, kulelewa, kusoma na hata kuwa mjumbe katika eneo bunge la Gatundu kutoka miaka ya 2000 pale kianza hadi alipokuwa rais wa Kenya mwaka 2013. Wengi wanataka kujua ya sasa, kwa sababu Rais Uhuru Muigai Kenyatta shajua kuna mtu kule nje anafanana na inasemekana huenda akawa ni nduguye mdogo. Hatma ya Jogo Gitonga ni gani? Ungana nasi papa hapa katika channel ya Ojwang Mariam, tutakupasha zaidi, tutazidi kuchunguza, kudadavua na tutakuletea udakuzi wote kumuhusu jamaa ambaye anafanana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa kwa chaneli yetu, tafadhali finya subscribe button, alafu bofia ile alama ya kengele upate kujulishwa kila wakati tukiweka video mpya. Kwa heri, na nikiaga kumbuka, tough times do not last, tough people do. Shukran.